Meshirikiana kuhamasisha jamii dhidi ya ufisadi na uongozi mbaya nchini kwa kutumia sanaa ambayo wameelezea kuwa njia murua ya kuvutia umma na kuwaelimisha. Alipohudhuria hafla ya kutuza sanaa bora, kamishna wa kaunti ya Mombasa Mohamed Nur ametoa hakikisho kuwa vyombo vya dola vipo tayari kushirikiana na vijana katika masuala mbalimbali ili kuimarisha huduma nchini. Leo tumekongamana hapa, tumetumia sanaa mbalimbali za uchoraji, uigizaji, kuimba. Vile vile leo pia tumeshirikiana na vijana tofauti kuhakikisha kuwa sauti zetu zinasikika na zinaonekana pia. Sio tu kwa vijana kuingia barabarani, pia sanaa inaweza tumika kusitisha masuala ya corruption. Tunawahusisha vijana kwa sababu wana nguvu, wana elimu, wana uwezo hata pia wa kuzungumza, wa kuweza kutatua hili shida, kwa sababu linawadhuru wao. Vijana wengi hawana kazi, na hata hivyo masuala haya ya hospitali, magonjwa, kosa dawa, tunaona tunapowahusisha vijana wetu pia watatusaidia. Vile walivyotuonyesha wakati huu wa maandamano, tunaamini nguvu zao hazitatumika tena katika masuala ya uharibifu wala nini. Tunasema kama county government ya Mombasa tutashirikiana nao kwa sababu tunawatakia vijana mema. Wametikisa serikali kuu, wamekuja chini, tumezungumza nao kama serikali ya kaunti, na tumewasikiza kama serikali, na tumejua kwamba sisi ni wafanyikazi wa wananchi. Tumesema tutakuzidi kushirikiana na hao kwa mambo zingine, hata mambo za kuweka amani, kusaidiana, kuona kwamba hata kama wanafanya maandamano, wanafanya kwa nidhamu ambaye wakora hawezi ingia katikati.